Na ningependa kusema kwamba hatujafurahia sisi kama wakaaji wa Nakuru kwa sababu ya yale mambo ambayo tumejionea. Hatujatoka kwa TV zetu tukifuatilia kuona haki ikitendeka kwa mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua. Lakini haikufanyika kwa sababu hii mambo ilipangwa tangu kitambo ya kwamba siku itafika mwezi wa 10 hautapita kama Gachagua ni Deputy President of the Republic of Kenya. Na tunataka kusema hivi. William Ruto ulitumia Gachagua to the best of your ability kuona ya kwamba amekupatia uongozi ukaingia hiyo state house. Leo hii hakuna mtu ambaye anaweza kuamini Kenya mzima kabila yoyote ile ya kwamba leo Gachagua sio Deputy President wa Republic of Kenya. Na tungependa kukuambia chuma yako iko jikoni. Hata sisi vile ambavyo ling'oa Gachagua kupitia wabunge wachache, tuko na wingi wa kura wa kumng'oa kutoka mamlaka ya kiti cha state house. Na tunataka kukuambia hivi. Sisi tumekata kauli ya kwamba kama hatutakung'oa kwa hiyo kiti kabla 2027, uchaguzi ukifika tutakung'oa katika mamlaka uende nyumbani. Kwa sababu kama vile wakaaji wa Nakuru wamesema, chapati inaiva pande zote mbili. Kama Gachagua ni baya, hata wewe ndio baya zaidi. Na hivyo ndio msemamo wetu. Hakuna makosa Gachagua alifanya ambayo ni baya kuliko ile ambayo Ruto umefanyia taifa hili. Kwa hivyo we say enough is enough. Sisi tumesema huo ndio mwisho. Na wabunge wote ambao mlipiga kura ya yes kupeleka Gachagua nyumbani, mjue ya kwamba kuanzia leo sisi hatuko pamoja.